done yesterday. Let me see your notes. The two of you. See, I told me the principal refused about these nonsensical behaviors. Mwalimu yeye alikuwa anadai kulipia. Na staki. I think I should go this matter to the principal. Niko na maneno jamani. Akupe darasa ni? Ala, makubwa haya. Nasi mbika kutea. Achana na hao. Sawa basi. Sinini sina ndio chakati. Niaje sitifanye maneno. This is group work and you can do with your friend. I think our lecture ends there. If you don't understand, come for consultation. You can leave. Je, mwalimu ni ala yake na nipendeza aki. Eh. So uko na dai aje? Simishike tu ni nisikie vipi. Focus on your studies. Si hata nilikuwa nasoma.